Shughuli ya kutiliana saini baina ya bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko na kampuni ya UGYURA Promilling ya nchini Uturuki kwa ajili ya kusimika mitambo na kukarabati jengo la kilichokuwa kiwanda cha National Milling Corporation cha Mkuyuni jijini Mwanza, kukijenga upya na kwa teknolojia za kisasa ili kiweze kumudu hali ya uhitaji wa sasa. Kwa mujibu wa mikataba hii, shughuli ya ujenzi huo inatarajiwa kuwa imekamilika ndani ya kipindi cha miezi 4. Hivyo kufikia mwezi Disemba mwaka huu, wakulima wa mpunga watakuwa ni wenye tabasamu lililokosekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kiwanda hiki kitakuwa na uwezo mkubwa wa kuchakata mazao yale na kupata mchele wenye ubora wale ambao kitakuwa pia na sehemu ya kuweza kugrade ule mchele na kuweza kupata mchele wa madaraja mbalimbali kwa ajili ya mahitaji ya masoko mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuwa na kiwanda hiki tutafungua masoko ya kimataifa katika nchi za jirani, nchi za Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, DRC na nchi nyingine kwa ajili ya kuweza kupata forex, kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo ni sababu mojawapo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa bodi hiyo, gharama za ujenzi wa kiwanda hicho zinaelezwa kuwa ni sehemu ya faida iliyopatikana kupitia shughuli mbalimbali za bodi katika kipindi cha mwaka uliopita. Na hivyo bodi inaamua kurejesha faida kwa wakulima kwa kupanua soko la mpunga, ambalo hata hivyo hapo baadaye ujenzi wa viwanda vya mazao kadha kama vile mahindi utafuata. Kinatarajia kugharimu shilingi za Tanzania bilioni 1,778,813,238 fedha za Tanzania. Na kiwanda kikikamilika, kama ambavyo nimetangulia kueleza, wakulima wote wa kanda hii, kuanzia ukanda huu wa Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu, Tabora, watafaidika kwa kuwa na soko la uhakika la kuuza mazao yao, kwa sababu board ina vituo mbalimbali vya kununua mazao kwenye kila mkoa. Kwa hiyo watumishi wa board wanakwenda kwenye mikoa, wanaweka vituo na wanatangaza, wakulima wanapeleka mazao yao kwenye vituo vile vinanunuliwa, alafu tunayakusanya kwenye magala kule mikoani, alafu yatasafirishwa sasa kuletwa kwenye kiwanda hiki cha hapa Mwanza. Kwa hiyo faida kubwa ambayo wakulima wataipata ni kupata soko la uhakika la mazao yao. Kwa upande wake, mzabuni anayepewa mikoba na baraka zote kwa ajili ya ujenzi huu anasema licha ya uwepo wa vizingiti kutokana na ugonjwa wa corona, lakini imani yake ni kuwa ujenzi utakamilika kwa wakati. And from this project we have very limited time and we want to finish this as soon as possible. 100% uzalishaji wa nafaka na hasa mpunga katika mikoa ya kanda ya Ziwa unaaminika kuwa mkubwa kuliko kanda yoyote hapa nchini Tanzania. Ndio maana bodi ya nafaka inakuja na mpango wa kujenga kiwanda katika kuhakikisha wazalishaji wananufaika na uzalishaji huo. Mimi ni Projestus, Star TV Mwanza.